tufanyayo tumebadilika. Amenitengeneza huyu baba. Amenitengeneza. Amenitengeneza huyu baba. Amenibadilisha. Amenitengeneza huyu baba. Amenitengeneza. Amenitengeneza huyu baba. Jana nililia mwenzio. Amenitengeneza huyu baba. Jana niliteswa sana. Amenitengeneza huyu baba. Amenibadilisha. Amenitengeneza huyu baba. Amenibadilisha. Amenitengeneza huyu baba. Jana nilifukuzwa. Amenitengeneza huyu baba. Jana nilikimbiwa na wenye mwenzio. Amenitengeneza huyu baba. Leo nimenyamaza. Amenitengeneza huyu baba. Amefanya leo nimbe. Baba Mungu. Baba yetu sima ipa kunuka. Asante Yesu kwa mchana mwema. Tuko hapa Yesu kwa ajili ya maombolezo. Tunasema kabla ya yote tunakuja kualika Mungu wetu. Yote atakapofika hapa kipindi kile ya ukuu wako. Baraka zako zimtie hapa Yesu Kristo. Yesu alisema ni vema kwenda katika nyumba ya matanga kuliko kwenda nyinyi sehemu ya raha na furaha. Hiyo ndio sema. Sina Yesu, nasema wote walio fika hapa kukomboleza walio Yesu, wabariki na wote wangali manjiani Yesu, wawaambia Mungu kama yote Yesu, kuwanze na wewe na kuhiza na wewe kia na Yesu, amen. Kwa niaba ya familia ya Kielembe Wilson nishukuru kila ambaye aliweza kufika mahali hapa, kwa maana tuko mwinchi yenye mtu analipwa kwa saa, kwa muda. Kwa hiyo tunapatia samani sana mtu ambao mlitupatia, kwa maana ingekuwa mko makazini wangewalipa, lakini hata Mungu analipa. Hili ndiyo agizo ambalo Yesu Kristo alituachia, watembelea wale ambao wako katika kilio. Kwa hiyo tulitaka kuwashukuru kila umoja wenu na kuambia karibu sana katika familia yetu, na tukitegemea kwamba ile ambacho tutakwenda kuongea hapa kitaenda kukua na manufaa na kuweza kumaliza hii nyakati yote ya matanga yenye tulikuwa tunapitia. Kwa hiyo asante sana, na tulikuwa tunaona tusikawie sana, kwa maana naona hata muda tayari umeanza kwenda. Tulitaka tuambie ya kwamba hapa tulikuwa na kilio, na leo ndio siku ya kusambaza kama mila na desturi ya kwetu Afrika. Lakini kilio hakiishi na siku ya leo, hata kesho kijisikia unataka kuja kuwatembelea au kuwafariji, karibu sana, kwa maana hakuna wakati mzuri wa kumpoteza mama. Iwe kwa miaka 100, miaka 50, miaka ngapi, hakuna wakati hata mmoja mzuri wa kumpongeza mzazi. Mzazi anakuwa na utamu wake toka mwanzo na hata mwisho. Ni mtu ambaye hawezi kurudiliwa na mtu yoyote. Kwa hiyo karibu sana kwa wale ambao watakuja kuwasaidia, kuongea nao, kuwatia moyo. Karibuni sana. Lakini mbele ya kuongelea yale yote, tulitaka tuongelee maisha ya mama mzazi ambaye alifariki. Alikuwa mama, alikuwa dada, alikuwa bibi, alikuwa hata na wajukuu. Kwa hiyo acha tuongelee maisha ambayo mama aliishi kwa ufupi, ingawa maisha yenyewe yakuwa mafupi. Napenda kuambia watu ya kwamba miaka yenyewe mtu anaishi haina thamani sana kama kisu liishi hiyo miaka. Kisu unavyoishi hiyo miaka ndio ina thamani kushinda miaka yenyewe uliishi. Kwa hiyo nategemea kwamba tutakwenda na sisi kujirudilia, kwa maana kifo kinakuwa kinagonga mlango wa jirani kikikufahamisha ya kwamba wewe ndio wa kufuata.
hakuna ambaye namuombea kufa, lakini njoo hivyo sote tutapita huko. Cha muhimu ni sisi sote kujiandaa na kuwa tayari kumpokea Bwana Yesu. Ingawa tutakufa, Yesu anaweza karudi na tutaenda naye kumlaki huko juu mbinguni. Kwa hiyo acha tuongelee maisha ya mama. Mama jina yake ilikuwa Mila Kabunguru Janet. Amezaliwa Mwenga tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 1947. Yeye alikuwa anatoka katika jamaa la Babulinzi. Jina la mama yake, mama yake ya marehemu alikuwa wa Bashimwenda. Wote ni marehemu kwa sasa. Bwana yake aliitwa kwa jina la Christophe Kelenge Mchekekwa, na yeye alikuwa wa jamaa wa Bamenga Bamunda, naye ni marehemu kwa sasa. Mama aliunga ndoa huko Mwanga. Aliunga ndoa huko Mwanga katika kanisa la Katolika, na alikuwa na watoto wanane. Aliwazaa watoto wanane, lakini watatu tayari wameisha fariki, na hivi sasa pamebaki watano. Alikuwa na watoto watano wanawake, watatu wanaume, na kwa sasa kumebaki watoto watano, wanaume watatu na wanawake wawili. Marehemu anaacha wajukuu 53, na wachukuluza ni 157. Magonjwa ya marehemu ilimsumbua, na alikuwa anaumwa maradhi ya moyo muda mrefu. Aliumwa kwa muda wa siku tano. Walimchukua wakampeleka huko kwenye hospitali ya WTM Sepake Kasenga hapo Kongo Uvira. Ilikuwa siku ya inga na saa 3 ya usiku, na ikafika siku ya kwanza saa 1 na dakika 50 za usiku, marehemu akawa ameaga dunia. Kwa hiyo jamaa, marafiki na hata wandugu wamemtakia mapumziko mema. Hiyo ndio ilikuwa kwa ufupi maisha ya marehemu. Kama tulivyotanguliza kwa kusema, tunawashukuru sana kwa kila mtu ambaye alifika hapa. Tunapatia samani sana wakati ambao mlitupatia wa kukuja hapa kwenye matanga yetu. Na Mungu aendelee kuwabariki, azibariki kila nyayo ambazo mmepiga kwa kufika mahali hapa. Mungu aendelee kuwabariki na awalinde kila ajali yoyote. Hakuna ambaye tutasema eti na sisi tukipona vya hivi tutakuja. Hakuna, hatuwezi kutawatakia hivyo. Lakini kwa chochote kile, kiwe cha furaha, tutawafika kama jinsi na mwenu mlifika kwetu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Lakini mbele ya kuendelea, ningependa mzee wa familia Baba Wilson Kelenge naye akuwe na neno ya kusema kabla ya kuendelea yangine ya kuwatabi. Karibu sana mzee. Nasema tena shalom, shalom. Nashukuru tena Mwenyezi Mungu, tena naendelea kumrudishia sifa na shukrani na makuu, anaendelea kumpendea kufikia mpaka siku ya leo. Naenda tena kumrudishia Mwenyezi Mungu sifa na shukrani kuona umati wa watu wanakuja kumfariji kufuatana na kifo ya mama yangu. Kwa ukweli, kwa ngambo ya miaka na familia Kelenge, mimi sina kitu ya kuwazika, ila kwa hii unaitendea kwa siku ya leo ni Mwenyezi Mungu tu atawarudishia. Na kama tunakutanana hapa sio mapenzi yangu au sio mapenzi ya mwanadamu, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Aliona kama
gari ya mama imefika. Iliwe naisha. Inabidi asafiri. Na hiyo gari ikisha kufikia, hakuna mtu anaweza kumhudumu. Kwa hivyo mama alisafiri, na leo hii tunaenda kusema tumwake penye iko, tumwambie kwa Mwenyezi Mungu. Sifa na shukrani na utukufu yote kurudishia yeye pekee. Asante sana. Njia kama hizi anakuwa anazipitia kwa kuharibu mafamilia. Kwa hiyo tunakwenda sisi sote, kila mtu ambapo alipo, aombe familia kimoyo moyo. Ila tutatuite mama hapa kuje ya panze sauti. Ana hasika ikihe ngeli akari wo chuzuza lekubunu mkawe mana uhereke zeki ganza chawe chiza wagendele munsi igitutu cha mahoro yao. Mana aho bigoya goya ugendu hakomeze, mana aho darijanse ugende manu hatungani. Ugirire neza buri wese yitabye uno muhango wo kuza gusezera no guca ku mazi kuri uno mubyeyi. Ubuntu bwawe, imbabazi zawe, umugisha wawe, bibi byacu, ariko icyubahiro, ukuzwa no gushyirwa hejuru, bibi byawe, ibihe byose. Amen. Yesu amefanya leo nimbe, amenipenda kuliko nilivyofikiri, amenitunza kuliko nili Yodania. Alinitoa kule wengine walitaka nibakie, alinitoa kule wengine walitaka nilie, alinibembeleza na mimi. Hey! Amenifanya kuwa neema kati ya wenye neema, sikujua na mimi leo nitabadilika. Mana jana yangu nililia, mana jana amenipenda mama, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha huyu baba, amenibadilisha huyu baba. Aleluya. Baba, nitakusifu milele.
Baba. Na furaha yangu moyoni umenijibu kwa wakati isiyodhani baba umejua kunifurahisha niliyeitwa laana nimefanyika baraka niliyeonekana sifai umeniheshimisha umenipa sababu ya kujitahidi na kukutukuza Baba umejua kunifurahisha Hey Baba Baba umejua kunifurahisha Baba umenifuta machozi kweli dadio Dadi umejua kunifurahisha Hey Baba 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 kitu acha na pasai tena kabla ya kuomba tuongeze tuwashukuru familia ya Kilenge Wilson tunatoa tena shukrani kwenu nyinyi ambao mlikuja kwa kilio na tunaongeza tena kubariki nyayo zenu ambazo mlizitumia kwa kufika mahali hapa kwa hiyo acha tuombe pasta hapa atuje tusaidie kwa maombi ya kumalizia hakuna ambaye tunamwambia aende nyumbani lakini tutaka tu tumalizie kwa maombi wale ambao watajihisi kubaki tutakuwa tuko hapa hapa tu na wale ambao watajihisi kwenda basi wapewe wameachiliwa kwenda na baraka zao karibu sana na wenye wanapokuwa na utayari ya kurudi katika makao zao utarudi nao utakuwa nuru na mwangaza ya miguu yao utakuwa driver vyombo wanapotumizia katika jioni ya leo asante mfalme Makusudi yoyote ya shetani. Falme zote za giza. Walozi wachawi tunaifunga kwa jina la Yesu. Isiwe na nguvu yoyote katika mahali hii. Kwani huko Mungu. Tunaishi imani na tunawakika. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareth tunaomba. Amen. Hiyo mjisikie huru. Kila mtu anaweza kaongea na yule ambayo anataka kuongea naye. Na ingawa mtasimama na kwenda manyumbani. Mungu awabariki. Asante sana. You've done for me, you wiped the tears from my eyes, Lord. Look what you've done for me, yeah. The chains and the shackles that held me bound, you have caught it all away. Oh, what a life, beautiful life you've given.